Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ni kwamba waliofariki dunia ni pamoja na Dennis Filbet mwenye umri wa miaka 40, Ayubu Benjamin mwenye umri wa miaka 35 na Flavius Babirige mwenye umri wa miaka 30. Huyo watatu mwingine naye halikuja kuwasaidia wale wawili waliokuwemo mle ndani kuingia, naye watatu wa kutoka. Sasa ndio tulikuwa tunajiuliza nini kimetokea. Sisi tukafika kama jirani, tukajaribu kubomoa bomoa kama unavyokuona pale, kubomoa bomoa kusudi hewa iweze kufikia kwa muda mrefu. Dionizi Petro ni mmoja wa manusura wa ajali hiyo ambaye anaelezea namna alivyojaribu kutaka kuwaokoa wenzake lakini juhudi zake ziligonga mwamba mara baada ya kukosekana kwa hewa ndani ya shimo la choo hicho. Kabidi msaada wa kwanza, jamaa wa kwanza ambaye ni Dennis akawa ameingia. Baada ya kuingia akawa ameingia mle ndani, kabidi na mimi nifuatie. Sasa baada ya kuingia ndani kana yeye mimi kwa nimemfuatia kadondoka sasa na yeye ndani mle. Kabidi sasa sina jinsi, nikasikia kifua kimenibana, hali ya wewe kama mimi mzito mule ndani, na mimi kabidi na mwenzangu aliyekuwa amenifuatia nyuma yangu tukasema bwana rudi nyuma, toka nje, hali huku ni mbaya. Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera, afisa habari wa jeshi hilo Sergeant Shabani Musa amesema kuwa watu hao walipofikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera walikuwa tayari wameshapoteza maisha. Na sasa tukafika eneo la tukio, kuingia ndani tukakuta wale watu wameshapoteza fahamu. Tukawatoa kwa ingiza kwenye gari na kuwapeleka katika hospitali ya mkoa government kwa ajili ya taratibu za matibabu zingine, lakini kwa bahati mbaya kufika hospitali pale baada ya kuchekiwa na madaktari ikaonekana tayari wameshapoteza maisha. Inapotokea matukio kama haya, kimfano kuna issue kama lile ya shimo, kuna kutoa vitu ndani na unajua kabisa hewa mle si rafiki kwa maisha binadamu, ni bora kuacha kuingia au kuongeza matundu mengine ili hewa iweze kupatikana. Lakini pia wanapoona mtu yupo kwenye shimo na tayari ameshapoteza fahamu, si jambo jema wewe kuingia kwenye lile shimo bila kuwa na vifaa maalum vya kwenda kumtoa mtu ambaye amekuwa ndani ya shimo. Sababu sisi tuna vifaa vya maokozi kama breathing apparatus ambazo tunaivaa kwa ajili ya kupumulia kuingia kwenye mashimo kama yale. Mariam, Emery Star TV, Kagera.